For maintenance of your horn, sindio, you should not press more than once, sindio. Ukifanya kitu sana inaikuanga aje, asimu mimi nikuja nikushike hapa sana, unafilaje acha kukausha. Unaona, the same. So ukifinya horn yako ya gari sana unaihari. So the best thing is don't do out with the horn. Do out with the brake. Haya, kama ni salamu, do out with even is all right. But tutakuja kuchambua is all right. Sindio? Good. So another question is, name the places you are not allowed to stop. Swali ya kwanza huko tukianza ilikuwa places you cannot overtake. No, places you cannot stop. I know there are so many. Tutaanzia hapa tukienda hivyo. Vini angusha moja. At a roundabout huwezi ukasimama. Sindio? Unaweza ukakosa jam ama hata accident. Haya mzee. Eta kona. Ukisimama kwa kona malai ni kuita kifo. Kama mtu mwingine huko na sio kama ni hii side ya kina embarambamba. Anasimamisha gari katikati ya barabara kwa sharp bend. Anasema kwa kona, anasimamisha hapo, anatoa kameza, anakalia meza vizuri hapo, anatoa vitu, anaanza kuenjoy katikati ya barabara na ni kwa kona. Wewe kufanya vitu kwa zingine kama hizo good. Haya, nini? Eta where the road is narrow. Sindio? Wewe unataka kustop, ukistop hapo si obvious may cause jam. Sindio? Good, haya, kama boy mwingine. Eta bridge, uwezi ukasimama hapo. Ukisimama hapo obvious watu watapata kwa kupiti. Good, haya, pale kona mtu wetu. Eta pedestrian crossing, uwezi ukasimama hapo. That's why ukipewa swali hapo if you want to pass in NTSA exam pale hivyo. Uangalie hiyo model tarbo yote vile iko. Kwenye kuna hiyo staff ufai kufanya nini? Stop. Kwa hivyo kijeta kujibu wone kuna pendesa ni crossing kuna kakari kamezimama hapa. Hiyo soo nafaa useme aje. Huu jamaa amezimama wapi? Kapendesa ni crossing na hafai kustop wapi? Utapata. Lakini ukianza kujibu swali ingine huko na hauangali vile anafanya hapa, utakuwa umeshaangu. Ushaanguka. Good. Haya, ingine ya reki. Eta? Main road. Yeah. Hey, at the middle of the road. Ufai kusima. Hiyo ni makosa kubwa sana. And so many things. Haya, atakawa imehape tu ka minor accident. Mutu amekuwarusa tu hivi. Ufai kusimama kuangalia nani yako na makosa. Nani hana makosa. Nani yafaa kulipa mwingine. Nani yafaa kulipa mwingi. Juu mkijibizana hivyo kama umesimama hapo katikati ya barabara. Unajua hizi magari kama hii Vika super highway. Hizi magari zinakutana zikipitana. Exactly. Zikifanya hivyo, zitakuja kupitana ziovertake, hazimuoni, mjika miyasha fagiri. You should not stop at the middle of the road. Kabisa reki haya, tukuja kwa mado. Yeah, at a junction. Sawa, a junction is where more than two or three roads meet across. Hakuna gara roundabout. Sawa, hapo, uwezo kenda kustop. Muzo tawaka tu just from left. Akuja ameingia to your side. Na umesema tu hapo hivyo mbele mbele. Atakuja kama amekufagia. Na nani atakuwa na makosa in that case? Ni wewe umesema wapi? Hapo. So you should not stop at a junction. Kabisa. Ni gani kingine umesahau? At a little crossing. Hey, mzee hawa. Mzee hawa. Umeimba. Zirora. So, at a little crossing kusimama hapo. Utakuja kama train imekupitia juu. You should not stop there. Na hata kwingine si lazima ati accident ama jamu zitendeke, hata afisa wa traffic kuja kukute hapo, hiyo ni mako na utapelekwa kwa kotini, utapigwa fine. So you should not stop at all those point. You should not even stop near a police station ama near a barrack. Simama kama hapa nje. Sasa hivi niko JC hapa hivi nje. Nenda usimame hapo. Ama kule kwa nini, kwa Air Force. Simama hapo kwa gate. Utajua unjui papa. Utaona moto yawa. Simama hapo. It is the biggest mistake.
So you should not stop at all those points. Ni gani tumeacha? Exactly. Every place kwenye kuna exit. Sasa kama hii hapo hivi. Eh, kama hii ni exit from main road. Uweze kuja kustop wapi? Hapo. Sio via si inakuwa ni exit. Ufai ini mako. Haya. Kama ni mahali ya parking, uweze kuja kustop wapi? Hapa. In that case, ni mako? Eh, ufai haya sonde. Uona YouTube. Watu wa continue kusubscribe, watu wa continue kusubscribe, sindiyo? Lazima tuelimishe watu. Siko fiti? Hata wengine hapa hivi wako live. Wako live YouTube. Mwingie hapa msubscribe, sindiyo? Na mwite watu wengine still waone. Ama iko mbaya, siko sawa? Fiti kabisa. Sasa mtaa mshakuwa sasa maselebi. Kabisa. So, let us do a vision of what we have said, that places you cannot put. Ya kwanza, wapi? Near hospital, ingine? Near churches, ingine? Near mosque, ingine? Near an institution, near a police station, near an abbe, barrack, sindio? Near presidential areas. Where there is no hooting sign, kabisa. Na ingine, tumesema that a question, places you cannot stop. Ya kwanza ni wapi? At the middle of the road. Ingine? At a black spot, sindio? Ingine, near a bridge. Ingine? Near a corner, sindio? Ingine, near a sharp bed. Ingine, where the road is narrow. Ingine, at a pedestrian crossing. Ingine, at a railway crossing. Sindio? Exactly. Tukasema still types of hooting. There are three. Ya kwanza ni gani? Greetings. Ingine ni gani? Ingine? Warning. For greetings, how many times? Twice. Mwenye anasalimiana na mwenye kupokea salamu. Ya warning, tukasema ni gani? Ya warning ngapi? Twice, two, thrice. Jio ni mtu moja anapi? Unapiga mara mbili ama mara tatu. You are giving that person a warning. What about the abusing? Many times. Ama several times. Pambisa. Nigani kia tumesoma? Places you cannot stop. Hiyo tume discuss. Places you cannot hoot. Places you cannot overtake. Let us do that one as the final one. Places you cannot overtake ni wapi na wapi? Ya kwanza ni wapi? Yeta roundabout. Yeta roundabout. Kuna mwanafunzi mwingine nikafunza akaingia Facebook. Nikapost kitu. Kasema major road, first option, zero degrees, go straight. Nika nimecheka peke yangu. Kumbe. Haya. Ingine ni wapi? You cannot overtake. At a bridge, at a narrow road, at a pedestrian crossing. Sindiyo? Hizi vitu zina rotate just the same kama ujui. At a sharp bed. Sinona, where the road is successive bed to the left or to the right, where the road bends to the left or bed to the right. All those things. Sindio? You should check on them. Nani akona swali before we wind up? Nani akona swali before we wind up? Good. So, tufikishi hapo. Najua tutaendelea hapo kutoka kesho. Kabisa.